siku kadhaa baada ya kufanyika kwa tamasha la Singing with Thanksgiving CCC Upanga lililoandaliwa na Neema Gospel kwaya yenye maskani yake katika kanisa la AAC Changombe. Mwalimu kiongozi wa kwaya hiyo Mr Masanja ameandika ujumbe wa shukrani katika ukurasa wake wa Facebook. Nasi AmbyNews tukaona tukujuze kama ulikuwa hujui. Ujumbe wenyewe unasema hivi: Nina kushukuru sana Mungu wangu kwa kile ulichoweka ndani yangu. Sina cha kulipa zaidi ya kusema asante Mungu wangu. Ni jukumu kubwa sana kuwa mwalimu kiongozi na MD wa kwaya hii kubwa, Neema Gospel Kwaya, ili washeheni watu wa rika tofauti, wasomi, smart brains na wafanyakazi wazuri sana katika sekta mbalimbali. Bati Mungu umeniheshimisha kunipa nafasi hii ngumu na adhimu. Inahitajika nguvu ya ziada kuhakikisha kiwango cha Neema Gospel kinaendelea kukua kila siku. Na mimi niliahidi hilo kwa Mungu kuwa nitatumia akili na uwezo wangu wote kuhakikisha hilo linatimia kwa kushirikiana na watu makini walioko ndani ya kwaya. Hakika kwa msaada wa Mungu tumefanikiwa kupiga hatua kubwa katika kutekeleza vision and mission yetu. Niwashukuru sana viongozi wenzangu, kuanzia wenye viti, makatibu, watunza fedha na wengineo. Niwashukuru my team, wanakwaya wangu wote ambao nilikuwa nawakaripia sana wakati wa mazoezi, ingawa umeona faida yake. Niwashukuru my bendi, ni watu fulani amazing sana. Tumeshirikiana kuhakikisha miziki inalia. Hapa ndipo ameishia akisema umeshirikiana kuhakikisha miziki inalia. Lakini pia akaenda mbali zaidi akimshukuru mke wake kwa kumpa nafasi ya kuhakikisha kwamba anafanya kazi ya Mungu. Huyu ndiyo Masanja ambaye maneno yake yamejaa hekima. Lakini nini kilitokea wakati wa tamasha hilo? Hebu sikiliza kidogo. Oh,
Jesus.